tunatamani ila una gharama zake. Naona unazidi kunijazia watu ndani kwangu. Kweli. Sikujazia watu kundani. Grace ni rafiki yangu amekuja tu hapa kwa muda, akipata nyumba ataondoka. Nipo hai. Nipo sehemu nisiyoijua nimetekwa. Yesu. Wewe unaota umechanganyikiwa au vipi wewe mtoto? Hapana mama. Nimeongea na Karina. Na yeye mwenyewe ndo kanieleza hivyo. Hutaki kunisikiza kile ninachosema. Wewe na huyo mjinga mwenzio wote mtatoka humu ndani.